This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Na hiyo mtu mwenye ameshikwa? Mtu amelala tu. Mtu mwenye mtu awele kutuwa. Tumekuja tukapata mke ameuawa na bwanake ambaye hata si bwanake kamili, alimrithi tu. Imekuwa tukio, imekuwa ikitendeka for muda mrefu sana. Kuna wakati hata alikatwa vidole. Saa hii tumepata ameuawa. Ni jambo ya kuhuzunika sana. Tumekuja wengi kuona. Tumeshuhudia kweli, tumempata amekufa. Amekuwa akiishi na yeye kwa nyumba kwa siku kama tatu kama amekufa. Ni jambo ya kuhuzunika. Saa hii wamemchukua, wamempeleka kwa kituo cha polisi kwa uchunguzi zaidi. Vile hata tumeshangaa kwa sababu hata zitu tunapitanga hapa tukienda gazi. Sasa ndio leo tumeamkia jirani yangu ameua bibi yake. Na sio bibi yake, yani ni rafiki. Hata tumeshangaa. Hiyo ni mambo, yani tuko na huzuni sana kwa sababu mtu ameua, amekaa kwa nyumba masiku tatu ndio amepatikana amekufa. Sasa amechukuliwa na polisi. Pia tumeshangaa sana, imekuwa huzuni na machozi mingi kwa watu wakatu, wamekasirika, wamenungunika, wamelia. Tumeshangaa nini imetokea, hatuji nini imetokea. Ni mke ambaye alipata ambapo si mke yake, wacha sana ya mtoto, lakini rafiki tu pengine sapata rafiki, lakini hatuji nini kimetokeleza. Kwa hivyo hatuji nini, wacha tufanye uchunguzi tuone nini imetokeleza. Kijana mwenye hii nyumba ameweza kupigana na bibi yake na akamua, na amejifungia kwa nyumba yeye pamoja na mke wake kwa muda wa siku karibu mbili, tatu hivi. Wakati tumefika hapa tumeshuhudia kweli, imekuwa ni ukweli, alikuwa amemuua, wamekaa naye kwa nyumba. Majirani walikuja wakabomoa mlango. Yuko hali mahututi. Hatujui kama amekunywa dawa ama nini, lakini mke wake kufikia sasa amekufa, na tulipofika katika mwili amekatwa na ameweza kufa. Kwa hivyo haya ndio tulioshuhudia siku ya leo katika kijiji hiki. Asante. Jina langu naitwa Pendina Katunyi. Mimi ni dada yake Hamasi. Hamasi walikuwa wakikosananga na bibi yake. Lakini hata si bibi yake, ni rafiki yake tu. Wanaishi na yeye, wameishi huku tu kwa muda mchache sana. Sasa nilikuja nikapata amemkata vitole imeenda. Sasa ukuruti nikamwambia nyinyi mtakuja kuuana. Nikawakatasha, nikatoka hapo. Nikaruti nikasikia tena amempika, ametoka. Sasa juzi ndio nilisikia ati hakukua, akaenda kumleta penye alikuwa. Akakuja kwa nyumba. Sasa sijui hiyo siku ndio alimuua. Tunasikia alikufa kitambo. Baada ya siku tatu ndio wanagundua. Huyu Hamasi walikuanga wanaguanga na bibi yake. Sasa mara ya kwanza ilisemekana amemkata vidole. Mimi ndikuwa nafikiria bila alimkata vidole ikagadika alienda kwao. Ila nasikia leo eti amekufa, Hamasi amemuua. Mimi nimeshindwa na hiyo. Kaonekana Hamasi anua bibi yake. Na Hamasi ni mtoto yangu, yani kwa family. Ni huyo msichana ni koho. Mimi ni kocha tu. Kumbarisa nijue toto ni mzuri na makoso. Hata mimi hakuna nguvu. Lakini hakuna serikali hapa. Asante. Siku tatu wamepotea tu, siku tatu hawaonekani. Sasa leo ndio nikaenda kuchungulia. Ndio nikapata huyu kichara, huyu shemeki wangu ako chini na huyu mwanamke simuoni. Alafu nikaita jirani akakuja, nikamwambia wapomee mlango tuone. Sasa vile walipomoa mlango huko, hiyo mlango ya nyuma, ndio tuliona huyo mwanamke kwa kitanda. Hatukuwa tumechua kwa amekufa. Sasa ndio tukapata hata inzi zinaingia. Mimi nilishutia tu hivyo. Na mimi ni wa hapa. Alikuwa na nguo. Maalama ako nazo. Hata wametunga-tunga mikono. Sasa tunatoka kuona leo vile polisi ilifunua. Hata pengine alikuwa anaweka azit sababu imechomwa-chomwa hivi.